Tizama leo vijana wa Kiislamu, unyozi wanaounyoa ndio huu aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kuna kafiri katika makafiri amefanya wao wakafanya? La tattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mwenendo ya wale waliokuwa kabla yenu. Angalia mavazi ya vijana wa Kiislamu leo. Kijana wa Kiislamu aona ni fakhri, amevaa jasi ya mpira, nyuma yake amebeba jina la kafiri. Amesahau kuwa katika dini ya Uislamu kumepita watu wa maana ambao walikuwa hawaige. Amemwacha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kuhusu yeye, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akamwacha Abu Bakr as-Siddiq, akamwacha Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba. Akamfuata mchezaji kafiri ana fakhri ya kuvaa jina lake katika maungo yake. Ibadallah, ni wangapi katika majumba yetu leo twasherehekea mabathday kwa kuwaigiza makafiri? Wangapi? Wallahi lashangaza sana. Mwisho waje kuwaona watu kwenye maandamano juu ya mabaskini, wamevaa chini vitu vinavyowabana mpaka aura yao yaonekana, eti waimba kuwa wataka kuinusuru Falestini. Mwanzo ungenusuru nafsi yako wewe kwa kutoaiga hao unaosema uko kinyume na wao. Ittaqullaha ayyuhal muslimun, tusije tukaingia katika hii hadithi, hata lau dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumuh, hata wakiingia katika tundu la burukenge na mwajua kuwa mtadhurika, wallahi mutaingia na kuwafuata. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mfano mwingine wa ajabu, hata lau ata ahaduhum ummahu, hata mmoja wao katika makafiri akimpanda mama yake mzazi aliyomzaa, kutakuwapo katika nyinyi atakayefanya hivyo. Kiasi hiki ibadallah, mpaka mtu kumkaribia mamake aliyemzaa. Naam, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, na huu ni udhaifu mkubwa sana ibadallah. Tubadilikeni ikiwa kweli twataka izza. Falillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin.